Hati tu tulimalizana tu na mambo ya GMO na siasa, nilikuambia kutoka hapo ni kuteremka sasa gia ni ya kuteremka. Tumetoka hapo hivyo na mrembo mtamu, na mchezaji wa ngoma mtamu, mshairi mtamu, waridi tamu. Bibio na uwa linalonukia. Na kuna mtu nasikia kisema pia yeye mtamu, kweli. Lakini uo ni urembo, uo si utamu. Utamu ni kitu tuwezi ongelea kwa hii show, tuongelea kwa ingine. Lakini ni urembo, ule ukimuangalia hivi ni urembo kabisa. Haya, hivi sasa nataka sasa tutoke hapo hivyo, tuongee kuhusu nafsi ambayo iko huru, kwa sababu huyu mwanamuziki niko naye hapa si mwanamuziki wa mbanjuki tu, hapana, ni wale ambao unasikiaga wako na ngoma ambazo ziko tuseme za maana kabisa, za kuhamasisha mtu akimsikiza nafsi huru anajua, anaelewa mengi kuhusu hadi haki zake. Anajua mengi kuhusu mahali tuko kama nchi. Ni mtu atajiuliza mbona hawa kina nafsi huru, mbona si wao wanaingia katika siasa na mambo kama hayo. Kwa hivyo huyo ndo nafsi huru ambaye niko naye hapa. Au pia jina lake pia ni nafsi huru. Lakini kabla hawa yote, msalimie ama umsabahi mtazamaji wetu wa makala ya TBT aelewe nafsi huru ni nani, alafu kisha tuendelee na ndalo. Shukran sana. Yele yela, kwa majina ni nafsi huru, ukipenda rais ndani ya ikulu ama simba wa magongo, au sio? Nilisikia pia ukijiita rais bila ikulu. Eh, sasa hivi tuko ndani. Sasa hivi uko ndani. Eh. Kwa nini hustler? Ah, si hustler. Unajua nini? Kwanza hiyo idea ya kwamba umeuliza swali zuri ya kwamba kwa nini hatuko kwenye siasa. Mimi belief yangu ni kwamba mabadiliko yapatikani kwenye siasa peke yake. Sisi kama viongozi tukiwa huku mitaani, tuna watu wetu ambao wanatufuatilia na tunaweza tukawapatia mwelekeo mwema. Tunaongoza kutoka chini kwa mifumo ambayo kwamba ikuletwa na mkoloni, au sio? Sasa ndio maana tunasema siasa mara nyingi imetuangusha, na ukiangalia Afrika kiujumla, politics na leadership ndio imekuwa ni weakness yetu kama Waafrika. So tukiendelea kuendekeza au jamaa ndo tutegemee kutoka kwao, tutapata nafuu, inakuwa ngumu. So inabidi tuongoze kutoka chini mitaani kabisa. Nafsi, mimi nikikusikiza kibinafsi, huwa nakuweka kwa ligi ya mashifta, kwa ligi ya kalamashaka, kwa ligi ambayo ilitesa mahali ambapo hip hop ya Afrika Mashariki ndio ilikuwa inaanza. Unahisi ni nini mnaweza kufanya iturudishe huko kabisa? Kufikia sasa ni kazi juu ya kazi. Juu kama sasa niko na albamu yangu mpya Uhuru wa Nafsi. Kama hujapata kusikia, unaweza kusikia ukapata madini ya kutosha hapo ndani. Waambie basi nafsi inapatikana wapi? Tunapoendelea na mdahalo huu, albamu inapatikana kila mahali kwenye streaming platforms, ina boom play, ukiangalia Spotify hizo ni zote. Lakini pia kama unataka kununua ile urudishe mkono kwa movement, inapatikana kwa platform ya Hustle sasa, na ni 1000 tu peke yake, usio kabisa. Kwa hivyo ni unatafuta pale nafsi huru, kama wewe ni mtu ambaye uko YouTube saizi hapo kwa nafsi huru, basi pitie hiyo album ni Uhuru wa Nafsi, alafu utapata kuwa ukielewa zaidi. Haya, toke hapo hivyo umeongea kuhusu movement, na nimekuwa nikikuona kwa free soul movement. Free soul movement ama FSM ni nini? Free soul movement ni harakati za kuboresha maisha ya watu ambao wako na akili, fikra na nafsi huru. Kwa hivyo pale ni ya kuhamasisha, ni movement ya kuhamasisha. Movement kama zile ambazo watu tunasikia wameenda kupeleka chakula mahali fulani, wamejihusisha na masuala ya tunafanya hata vitu kama hivyo. Kama tulikuwa Kajiado juzi tukipeleka sanitary pads kwa la nana nini rescue home, pale ambapo kuna wasichana wale ambao wanafanywa ukeketaji wametoroshwa. So kuna bado movement kibao tunafanya. Kuna project ya shoes for schools bado tunafanya na jamaa zetu. So tuko katika jamii kiujumla, si mambo na muziki peke yake sana, though lengo letu ni kuweza kuboresha na kuelevate maisha ya watu, usio nafsi. Unatokea mtaa upi? Na huo mtaa unatokea free soul movement ni huko ama ni Kenya nzima? Free soul movement ni dunia nzima. Kuna jamaa zangu wako states, kuna wengine wako sijui Qatar, wengine wako Australia, jamaa wa Mombasa, nini. Yaani kila mtu ni part of the free soul movement, na tunaweza sema kwamba
hakuna mipaka yani ushakuta kwa sababu binadamu sote tuko na freedom ya kukua mahali popote. Ndio maana free iko hapo mbele. Free soul movement, kuna vile ambavyo mtu anaweza ingia kwa kujiunga na nyinyi ama kwa sasa hakuna timali unaenda una register, ni ile tu kwamba wewe una feel kwamba hey, hii kitu hii movement ni kitu ambacho unaweza kutaka nini, unakuwa tu part of it. Kama vile sema Ukristo, Ukristo huwa hauna hati. Unaenda kuna mahali una register tu unasema do kutoka leo nini. Ile kwamba imani yako tu kwamba hey, mimi nini. So pia kama una feel kwamba tunafanya kitu ambacho kinagusa roho yako na ungependa kuchangia tuweze kusongeza mbele, mtu wako open tu. Mweleze mtazamaji kuhusu documentary yako. Uhuru wa Nafsi documentary. Ilikuwa documentary kuhusu album yangu mpya ambayo kwamba mamangu pale ameongea kuhusu hisia zake na fikra zake kuhusu mimi na usanii wangu. Ndugu zangu kina Sharama, kina Juma Tutu, Kev Mamba, Jihanta walikuwa hapo pia wakatoa maoni yao, DJ Freddy pia. So ilikuwa ni ile tu kwamba kabla vile natoa hiyo kazi watu waweze kuelewa ile safari imekuwa vipi, nimepitia panda shuka gani na changamoto zipi, ndo paka ile kazi imeweza kukamilika, ndo waweze kupata ule ubora kwa kusikiza. Usio wazazi wamebadilisha mtazamo kuhusu talanta za watoto wao ama kunaendeleaje? Kwa sababu namsikia mzazi wako ameongea, wazazi wakina Matata waliongea, lakini kitambo tumekuwa tukisikia wasanii wakisema mimi nikiwa mdogo mamangu alikuwa anasikia tinaenda kuchonga mistari ama anaandika mistari hivi, anakasirika sana, anawaka, anataka nitandike. Hiyo ilikuwa kwa sababu kwa huo wakati ulikuwa kwa pengine sanaa ionekane kai na matumaini ya kuleta mapeni ya kutosha kukuweni kujimudu. Lakini sasa kulingana na vile time imeenda, watu wameanza kuona wasanii wanaendesha mabenz, wasanii wananyeshi kwa nyumba kubwa kubwa, wasanii wanaweza kuafford kufanya 1-2-1-2. So vile inalipa pia, wazazi wanaona si mbaya, kwa sababu nafikiri mara nyingi mzazi huwa anataka the best kwa watu wake. So ataona do mtoto wangu unaenda hii njia, hiyo njia kulingana na mtazamo wake ata feel pengine nini, lakini vile imekuja ikawa proven sio vile walikuwa wakifikiria. Talanta inalipa hata mpira, hata kila kitu. Kwa hivyo kama mzazi hapo nje na mtoto wake ako na talanta na nini, mpe vile vitu anahitaji na mtengezee mazingira mazuri, itakuja lipa vizuri, usio kabisa. Hivi sasa una maana kwamba unasukuma Uhuru wa Nafsi pekee ama kuna project nyingine ambayo inakuja? Ama kwanza sisi kama mashabiki ama mashabiki wako popote walipo watulie hapo kwa Uhuru wa Nafsi ama kwa sasa kwa sasa watu wasikizie Uhuru wa Nafsi kwa sababu ule uzito uko ndani, ule muziki uko pale, unahitaji muda yani watu kwanza wa utafune alafu digest uingie sasa utue mpaka ikifika wakati ambao kwamba tuna feel hapa sasa watu wametosheka kabisa, tutawapatia madude. Kazi bado zinaendelea, niko recording alafu pia bado tunafanya East Africa Connect ambao kwamba ni project ina involve East African artists. Tutakuwa tuna event tunafanya Arusha on the 10th of December. Itakuwa inashirikisha wasanii kutoka Uganda, Kenya na Tanzania. Kubwa. Au sio? Hiyo kubwa. So bado Uhuru wa Nafsi hapo tutakuwa tunaipiga launch na live band. Hai. Nini yani mzuka kuruka. Tuseme kitu kidogo kuhusu Uhuru wa Nafsi. Hata kama tutaki tuambie mengi, tuambie album yenyewe. Dhamira kuu ya album ni gani? Ama maudhui makubwa kabisa ambao unaongelea katika Uhuru wa Nafsi ni gani? Uhuru wa Nafsi album, vile tu jina lake linasema, Uhuru wa Nafsi. Dhamira ni kwamba ukisikiza nafsi yako iwe huru, yani upate kusikia uko free, kuna tazame dunia, kwa sababu pale katika hiyo album nimeongelea vitu vingi ambavyo kwamba ni hisia tofauti katika maisha ya binadamu, sio? So ukipata hiyo the wholesome experience ni kama therapy fulani hivi, yani ukisikiza unapata kuna mahali ulikuwa unataka kujifungua, utaona nimekuongelea hapo. Kuna mahali unataka usikie kuraha, yani kucheza, kuna nimekuwakilisha, kuna hisia zote yani. Kwa hivyo ni kazi ambayo kwamba imefikiriwa, ikapangwa na ikapikika, usio? Kawaida huwezi kuja katika makala ya TBT alafu tuache bila kibao. Kwa hivyo unataka kujua leo ni kipi unaachilia? Leo kuna Trust Nobody. Hiyo ndio Trust Nobody. Usio? Hicho ndio kibao ambacho tutakuwa tukipewa hapa hivi na Nafsi Huru. Lakini kabla ya hayo yote nataka nimalizie show. Alafu nikishamalizia show, unajua kwa lugha ya usanii kuna kule kuua show. Hiyo kwa wasanii wanaelewa. Mazishi ama inakuwa ni nini? Hapo ndo nitakuacha. Lakini kabla ya utupeleke kwa mazishi, hapa hivi lazima kila mtu aje na methali moja, maana na matumizi. Sawa sawa. Na kwa sababu wewe ni msanii wa
wa ngoma za nafsi huru na uhuru wa nafsi hautakosa hata kama ni msemo. Sawa sawa. Wa kutuhamasisha. Naam, naam, utuhamasishe nasi tufurahie. Kabisa. Hii inatoka kwenye ngoma inaitwa Darasa Huru. Nasemaje? Siku zote pole pole ndo njia ya kufanya haraka. Siku zote pole pole ndo njia ya kufanya haraka. Mtazamaji, mimi nataka nitoke hapa hivi na nitatoka tu pole pole ni muache hapa hivi. Trust nobody. Ndio kibao ambacho atakuwa kikupatia. Medhali yangu ya siku nilisahau kukupatia, lakini sikusahau, nilikuwa naongoja wakati huu, nilikuwa nikupe methali ambayo inasema ganda la mua la jana chungu kaona kivune. Pengine hiyo jie mua ambayo yenye tulikuwa tunachukia sana itatufaa. Tufanye utafiti wetu. Tujue kama itatufaa ama haitatufaa. Kwa sababu kitu ambacho tulikataa mwaka 2012 kinaweza kutufaa. Kisipu tufaa, basi tuachane nacho kabisa. Nitu Joang, mtoto wa Mariam, senior warrant officer, wanama lieutenant kanali ukipenda. Katika mitandao ya kijamii unanipata tu Joang Mariam. Nasema asante, shukrani tena zaidi kwako wewe, kwa niaba yangu na kila mtu ambaye amefanikisha makala ya TBT hii leo, ikiwemo mwelekezi na mzalishi wa kipindi Ryan Ngure. Kwa sasa mimi namuacha Nafsi Huru ambaye ako na album moja kubwa noma tena zaidi ambayo nimeisikiza mara si moja, na ukitaka vizuri isikize usiku ama wakati uko peke yako. Uhuru wa nafsi na itakufa. Na muacha hapa hivi. Trust nobody. Ndio kibao anaachilia. Tupatane Alhamisi jao Mungu akitujalia. Neema zake zikufae wewe na familia yako. Na usisahau, Mungu halali wala hali wali au ugali. Nafsi Huru. Twende kazi. Mungu wali wali. Anza wewe kujiamini kabla hujaamini wao utashangaa. Kijiamini utakosa muhimu wao. Ni majuda na delight na zao. Anza wewe kujiamini.